anaenda kule ikulu ati mimi nataka kufanya na serikali ya Kenya kwanza nani wanasema nasema mimi nataka kuwa gavana. Ujafanya kazi kama senator. Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya campaign miaka mitano. Hakuna chochote kitaweza kufanyika. Mpaka mambo ipoe kwanza. Tuache mambo ya kuanza campaign mapema. Tunajua fulani tunataka. Fulani tunataka. Lakini kwanza tujitayarishe. Si tujitayarisha? Tujitayarisha. Ukijua fulani ndio unajua tu lakini hatutaki early campaign manake na later tension mingi zaidi katika nchi. Hiyo ndio ningependa kusema. Sasa sisi kama wanaazimio mnajua yale yalifanyika. Nyinyi mlikuwa pale. Uliona yule Chebukati. Chebuchietha. Akikaa kama waenda wazimu. Ametoroka kwa masaa matano masita, akirudi anasema ana matokeo. Ana matokeo. Wale wengine wanachama wa tume yake anawaambia hii matokeo umepata wapi? Ati wafanye kazi wangu wamefanya, wamejumlisha. Na mimi ndio niko ni returning officer, nitaanza kutangaza. Wakatoroka, simuona kama wanatoroka. Swali toka pale. Walikuwa watu saba, wanne swali toka. Kati ya nne na tatu, ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa? Ni sababu mimi nimesema, ukiniambia mimi nilishindwa, siwezi kukubali. Maana yake mimi sijapata jawabu. Wale tena juzi wamesema ati ile form ambayo inatakikana ijazwe na tume form 34C mpaka leo ijajazwa. Hakujaza. Maana yake alijua kama angejaza hiyo form ingejulikana kwamba nasema uongo. Kwa sababu hajachapishwa matokeo ya uchaguzi hajachapishwa mpaka leo. Ya presidential. Alichapa ile ya county. Matokeo lakini county hakuna returning officer. Returning officer yuko kwa constituency. Hajachapisha. Aliogopa kufanya. Manake returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke ni matokeo vile Poranya amesema ambayo inanyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili waongejea mambo ya gharama ya maisha. Tatu mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava. Ifanywe nini? Ukaguzi. Kaguzi. Ili julikani matokeo ilikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya unga irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Bei ya stima irudi chini. Nauli ya kusafiri irudi chini. Hata kodi ya nyumba irudi chini. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Eh? Kwa hivyo mimi sasa mimi niko na nyinyi. Niko na nyinyi, niko na huyo kijana yangu.